Where there is unity, God commands a blessing. Kwa hivyo kama taifa, lazima tuungane na tuwe kitu kimoja. Lazima tukatae kuambiwa maneno haya na haya diyo tukue na maneno mingi ya kikabila. Iyo lazima tukatae. Kwa sababu tunataka hii Kenya yetu iende mbele. It is the high time kama sisi wa Kenya kuanza kuongea yale mazuri ambayo yanatendeka kwa hii serikali ya Kenya kwanza. Sio kusema ati nikichukua hii microphone lazima ni seme huyu ni mbaya, huyu wako hivi, serikali iko hivi. It is the high time kama other nations tuchukue microphone na tuseme serikali yetu inaendelea mbele. Masomo yetu yanaendelea mbele. Lazima tuanze kusema ile kazi serikali yetu inafanya. And I want to even kuambia hawa media. Tunajua tukiongea hii, munapindua, munasema ile ingine. It is your high time sasa. Hata hii Kenya ni yenyu, hata nyinyi pia. Semeni maneno mazuri ya hii nchi. Ikiwa fertilizer yetu imeteremka diyo tupate mazao, semeni hayo. Ikiwa watoto wetu wanapata kazi kwa sababu ya hizi nyumba tuko nazo, the national housing, semeni hayo jameni. Wacheni kuanza kupigana. Lazima tuseme sasa hatutapigana tena kama nchi. Kutafuta hii serikali haikuwa rahisi. Tulizunguka hii Kenya. Tulizunguka hata hapa mimi nimekuja. Mara mingi sana under the leadership of His Excellency William Samoei Ruto. Na hapo diyo tuko na hatutoki. Kwa hivyo lazima tumshikilie huyu kiongozi wetu. Diyo aendelee kutuongoza kwa haki. Tukiona anaenda ngambo. Si anaenda tourist. Juzi alienda na akakuja na mazuri. Mimi nasema kama mama wa hili taifa, endelea, enda kabisa. Ukienda ulete mkate, sisi watoto wako tutakula. Kwa hivyo lazima tuhimizane, tukue na watu wa haki. Lazima tukue watu wa amani na tupendane. Where there is unity, God commands a blessing.